na kuanzia wimbo na kuanzishia, halafu wewe unatuimbia huko mbele. Sawa? Sawa sawa. Sawa sawa. Cool. Ungelikuwa binadamu baba, tungekufunga kamiti. Kwanza na mshukuru Mungu Maulana, Mungu wangu na mshukuru Mungu. Kwanza na mshukuru Mungu na Maulana. Yesu! Alex, listen to me. Listen to me. You are disgusting me. Unayemwegemea naweza anguka po. Unaweza anguka po. Unayemwegemea naweza anguka po. Hata leze anguke po. Kwa matope anguke po. Are you sure? No, sir. Are you fine? Adui aliomba. Aliomba milango zangu zifungike sione mbele. Nione giza, adui yangu aliomba. Nione nyuma, nisione mbele. Uyo adui. Mimi siimbi nalia. Mimi siimbi nalia. Mimi siimbi nalia. Nalia machozi yangu. Siimbi nalia. Mimi siimbi nalia. Siimbi nalia. Nalia machozi yangu. Mambo? Poa sana. Unaitwa nani? Mimi naitwa Kalito de Lito. Kalito de Lito. Kalito de Lito msanii. Sasa mimi nataka nikupe challenge na kuanzia wimbo unaoendeleza na lyrics zenye unazikumbuka, sawa? Iko sawa, iko sawa. Adui aliomba. Adui aliomba. Mungu atukuzwe. Mapepo wote tunawakemea. Kwa jina la Yesu. Washashindwa na pepo imekanyagwa. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa ndiye uhai. Maana yake ndiyo Mungu. Ameharibu agenda. Amezivunja agenda. Ai ai uku bado bado Ruto anatawala. Amezivunja agenda. Mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu. Wa Yesu Mwokozi. Mimi ni mzabibu. Kila mtu anaona yale Mungu ametenda. Yale Mungu ametenda. Umesahau ulikotoka, hujui unakokwenda. Na bado biashara tunafanya mtaani tunazitupa. Tunakonga kule the Baba Club. Bado tuko town tunatafuta wera. Tukisaka ganji tuwatumkia watoto wetu. Minji minji la kwetu. Minji minji la kwetu. Sweet mwa. Minji minji la kwetu. Chetu minji la kwetu. Sweet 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 mwa. Mali chetu chinto. Mimi si imbi nalia. Mimi si imbi nalia. Nikikumbuka yale ya zamani. Bado Mungu ananiona, bado tunaimba tukilia, uchumi zidi kuzorota, Mungu atatuinulia, uchumi, uchumi, tunalia tu uchumi. Jai! Oh my God! Why would you say that out loud?